simu bro hata ikiingia kwa maji. Mzee ni kali mzee. Njugush, hii ni kama mangapi mzee? Bila 70,000 ya upate. 70 kumehesabu. Njogona. Eh? Yeah. Kwa ni vizuri tumekutana. Kuna kitu nataka uchukulie mamako. Eh, una simu mpya? Eh, daddy. Eh. Na hii ni kama ngapi? Pesa ngapi? 15,000. 15,000? Mm. 15,000. Yeah. Ameniambia ukiwa na 15 only unapata. Mm-hmm. Ina pesa hapa kwa simu. Mm. Nataka unichukulie kama hii. Sawa? Sasa ndio kuna? Sawa. Imeingia? Sawa. Kama hii kabisa. Hata wacha nishukulikia mamako mimi. Sawa. Usahau. Daddy.